I want you to thank Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwanza, because me, I was ready even to go for independence. You all know what transpired during my impeachment case. That is a story for another day. But Mheshimiwa Kalonzo is an elder to me. He's like my father. He's a relative. Nilikutono kama mimi mwenyewe. So nilikuwa nimeleta shida, nimekataa. Actually, I had an erect nomination for UDA Nairobi. But because of the respect I give to Mheshimiwa Kalonzo, umnulie ng'ombe huyu mzee. Kwa sababu ground ilikuwa imelipuka, iko moto, watu wananiambia kuja tena independent, kuja tena chama ya kijiko, tutakupatia kura. But because Mheshimiwa Kalonzo ni kama baba yangu, nilikubali kumheshimu. Na yeye aliongea na wale wakubwa wetu, unawajua kule juu, I don't need to mention names. Na tukakubaliana, nikasema it's a very painful decision, but because Nairobi is bigger than anybody else, Kenya is bigger than all of us, that is why nimekuwa nikisema Mheshimiwa Kalonzo has been supporting Raila Odinga for 2 terms. This was the right time for Mheshimiwa Kalonzo to be an aspirant as the presidential candidate in the election. But tunapoongea hivyo, watu wengi wanadhani oh, sisi ni mall ambao tumetumwa, but no. Hiyo ni reality.